pwani, shughuli za kuliopoa trela lililotumbukia kwenye bahari katika kivuko cha Likoni inaendelea kwa sasa. Maafisa wa shirika la huduma za feri, shirika la Coast Guard pamoja na jeshi la wanamaji wanaendeleza shughuli hiyo. Trela hiyo ilitumbukia baharini leo alfajiri. Francis Mtalaki anaungana nasi mubashara kutoka huko na mengi zaidi. Shughuli katika kivuko cha Likoni, hususan katika sehemu hii ya Likoni, ziliweza kutatizika majira ya asubuhi. Hii ni baada ya trela kuweza kuingia kwenye bahari, na kwa sasa shughuli ya upoaji bado inaendelea. Lakini mkurugenzi wa shirika la huduma za feri Bakarigo aliweza kuzungumza na waandishi wa habari na kusema kwamba ajali hii iliweza kutokana na kile ambacho wanahisi kwamba ni dereva aliweza kupoteza mwelekeo na kisha gari kuteleza na kuingia kwenye bahari. The feri was pushed further inside and because of lack of control on the track where the driver had already come out of the vehicle. Unfortunately, the truck entered into the water. Hata hivyo kumekuwa na misururu ya ajali katika sehemu hii, wengi ya wakazi wakitilia shaka sehemu hii wakisema kwamba Kenya feri inahitaji kufanya marekebisho ili kuepukana na ajali katika sehemu hii. Gari imeingia kitu saa 10 ya usiku. Sasa imeleta shida kidogo, lakini shida hamna kwa sababu tumemaliza kazi, tumetoa telisi zote na gari tumefunga kamba tukaizuia kwa sababu ilikuwa inataka ingie ndani ya maji, lakini tukawania faster tukafunga kamba hiyo hapo, tukafunga na kwa ile posti pale. Sasa gari ikakwama, sasa yezi enda kwa maji tena. Usafiri uliweza kutatizika, baadhi ya wakazi kulazimika kutumia daraja la Liwatoni ili kuweza kufika mjini kwa mapema, na hili kuweza kusababisha pia msongamano mkubwa wa magari hususan katika ngambo mbili za kuvuka na kuingia katika kiziwa cha Mombasa. Hichi kivuko nafikiri karibu 35 years. Ni mtiririko wa mwingi wa ajali zinazotokea hapa, na kimaoni tu mimi ningeomba kuishauri serikali ifanye mchakato wa kuweka daraja hapa, kwa sababu hizi hasara zinazotokea zinawafanya wao watu wa wajasiria mali wapate hasara kubwa sana. Kwa sasa shirika la Kenya Feri wapo na kibarua kigumu cha kuhakikisha kwamba kanuni zote zinaweza kufuatwa, hususan katika sehemu hii ambapo unaona kwa sasa baadhi ya wakaazi wanavuka bila ya kufuata zile kanuni. Hili ni jambo ambalo Kenya Feri wanatakiwa kuanza kuhakikisha kwamba limeweza kushughulikiwa kikamilifu, na wale maafisa ambao wanahusika sana hususan kuweza kuhakikisha kwamba wakaazi wamevuka, magari yamevuka, kuweza kuhakikisha kwamba hilo limefanyika. Lakini kwa sasa